Hello, hello, mambo vipi? Naitwa Njige Autotronic Solutions. Last time niliongelea kuhusu engine management na leo ni mwendelezo wa part 2 ya ile kitu. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kitu anaita stoichiometric ratio. Nikisema stoichiometric ratio ninamaanisha ni mchanganyiko sahihi wa hewa na mafuta ambao unahitajika ndani ya combustion chambers au vyumba vya mlipuko vya engine ili kuweza kupata complete combustion, ili kuweza kupata complete combustion, hiyo na kusema ili kuweza kupata mlipuko ambao uko ambao umekamilika. Kwa hiyo ili kupata mlipuko ambao umekamilika kwenye engine yetu, tutahitaji kuwepo na kiwango sahihi cha hewa na kiwango sahihi cha mafuta. Kwa hiyo ukivikombine vile viwango sahihi vya hewa na mafuta, hapo ndipo utapata hiyo stoichiometric ratio. Kwa hiyo katika stoichiometric ratio pale ikitokea mlipuko umetokea, that means tutapata complete combustion. Tukipata complete combustion, tutakuwa tumepata power ambayo ni kubwa. Pia tutapata fuel economy au kiwango cha mafuta ambacho tutatumia kitakuwa ni suitable kwa hiyo engine ambayo naitumia. Pia tutakuwa tumetoa moshi au tutakuwa tunatoa pollutants gases au exhaust gases nyingi ambazo zinaweza zikasababisha madhara makubwa kwenye environment au mazingira yetu. Kwa hiyo ili kuweza control hii kitu ya stoichiometric ratio au control hii hali ya mchanganyiko sahihi wa hewa na mafuta, sensor na actuator na ECU ndio vinaweza kuhusika kwa kumonitor na kufanya hilo tendo la control. Kwa sensor kama vile macho, sensor zinaangalia vitu vilivyoingia ndani ya engine, hali ya engine, alafu inampelekea control kama vile ubongo inafikiria, naipokea hii na hii na hii, je, nitafanya nini ili niweze kupata ile ya stoichiometric ratio au ili niweze control kiwango sahihi cha mafuta. Ikishafikiria vile, sasa inatoa information, inatuma ile information kwenda kwa nani? Kwa actuator. Kazi ya actuator yenyewe ni kutoa lile tendo fulani kuna na jinsi ilivyotengenezwa kutoa. Kwa kama injector na actuator ambao kazi yake yenyewe ni kutoa tendo la kuspray au kutema ile fuel kwenda kwenye combustion chambers. Unaweza kuwa na IGL yenyewe ni actuator moja wapo kwenye upande wa exhaust system kule, inarudisha ile gases back to the induction system. Hiyo niliongea jana kidogo in brief. Kwa hiyo nitaongelea tena siku nyingine Mungu akijalia. Kwa hiyo stoichiometric ratio sahihi ambayo inahitajika kwa petrol ni 14.7:1 na kwa diesel ni 14.5:1. Nikisema 14.5 or 14.7 namaanisha kwamba kiwango ambacho kinahitajika au uwiano ambao unahitajika pale ni wa ambao unahitajika wa hiyo mixture au mchanganyiko wa hewa na mafuta ni, kwa mfano kwa petrol ni 14.7, that means kiwango labda tuseme, nichukulie mfano wa grams, tuseme grams 14.7 za hewa au miligrams 14.7 za hewa zikiingia ndani ya combustion chamber, kunatakiwa kuwepo na miligram moja ya mafuta iweze kuwa sprayed kwenye combustion chamber ili kuweza kupata hiyo stoichiometric ratio ambayo ni 14.7:1 kwa petrol. Na kwa diesel, lazima tupate 14.5 miligrams za hewa zikiingia ndani, lazima kuweze kusplaiwa au kuweze kutemwa kiwango cha diesel cha miligram moja. Na sio necessarily iwe miligrams probably, lakini hiyo ndio kavya unit ambayo nimeitumia. Nimetumia miligram. Kwa hiyo ikitokea mafuta yamekuwa machache, labda misplay yametema ndani ya combustion chamber, yamekuwa machache, hewa imekuwa nyingi zaidi, hapo tunakuwa katika hali fulani hivyo wanaita lean mixture. Lean mixture, that means hewa inakuwa ni nyingi zaidi ya mafuta. Katika environment yetu ya kawaida, labda umasha kiberiti chako, chap kimewaka pale kiberiti, tuseme ile fuel yetu pale, labda ile fuel ambayo inasababisha mwako ni ile tutaje ile matilo ile nyekundu ile, au kama ni kiberiti kile cha gesi, let's say gesi yetu ina ndio fuel, umekibonyeza kile kiberiti chap kimwaka. Ikitokea sasa
hewa imekuwa nyingi, that means umepuliza, ukipuliza ile flame inawaka, ukipuliza pale, that means unakuwa umeweka hewa nyingi zaidi. Ukiweka hewa nyingi zaidi, ule moto utawaka vizuri. Kwa hapo utakuwa katika ile hali ya lean mixture, that means gesi itakuwa ni ndogo, gesi ile fuel itakuwa ni ndogo, ila hewa ambayo umeapply pale itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hatutapata mwako au ile flame itakuwa vizuri. Hivyo hivyo katika rich mixture. Rich mixture ni kiwango, katika rich mixture tunakuwa na kiwango kikubwa cha fuel ukikompare na kiwango cha air au oxygen. Ni sasa labda umechukua, umewasha moto, moto uko nawaka vizuri, alafu ukachukua ukachukua dumu zima la petroli ukamwaga pale. Hey, utatokea moto, ndio moto utakuwa mkubwa, lakini moshi utatoka moshi mwingi sana. Hivyo hivyo na kwenye gari, ukiwa katika rich mixture, kwenye ile rich mixture, that means kutakuwa na fuel nyingi, itakuwa iko spread pale. Fuel nyingi iko spread, utapata ndio power kubwa, ila mafuta yatakuwa yameenda in excess. Utatumia mafuta mengine ambayo hayakupaswa kutumika huko hapo. Mafuta yatakuwa hayakupaswa kutumika, utapata power kubwa ndio, ila utachafua mazingira yetu sisi hapa hapa nje, tutakuwa napokea ile moshi, tutapata shida sana. Hivyo hivyo utaingia cost ya kununua mafuta mengine, that means itawahi kuisha. Lakini power itakuwa iko kubwa pia, ila katika stoichiometric ratio, that means itakuwa ni between. Stoichiometric ratio ni pale katikati, hali sio rich sana, mixture inakuwa sio rich sana wala sio lean sana, inakuwa iko katikati. Pale kwa katikati utapata fuel economy nzuri. Kitu kingine utapata power nzuri, na pia hautachafua mazingira. Hautatupatia moshi sisi watu wa nje ambao hatujaingia ndani ya gari lako. Kwa hiyo utakuwa unatutendea haki, in short. So that's in brief, that is stoichiometric ratio. Kwa hiyo control sasa pale, control kisha pokea zile signals zingine. Yakishapika signal kutoka kwenye sensors, ndio ana control kiwango cha mafuta ambacho injector zinapaswa kusplay kwenye kombacha chamber, kwa njia moja wapo anaita pass speed modulation au PWM. Hiyo ni kitu fulani hivi, hiyo ni detail sana. Kwa hiyo tutashare up, in short, in brief, tunasema kwamba ina control muda wa kufungua kwa injectors na kufunga. That means ikifungua sana, mafuta mengi yatakuwa sprayed ndani ya combustion chamber, na ikifungua kidogo, mafuta kidogo yatakuwa sprayed ndani ya combustion chamber. That's for today, na nashukuru sana tumekuwa wote. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, you learn a lot from me. Maana maisha ni kusaidiana. Yeah. Thanks for listening. Salute.